Mikutano tatu ndani ya Nairobi County, moja ikiwa ndani la Kamukunji, ya pili ilikuwa ndani ya Jakaranda. Hivi sasa ya tatu inapangwa ndani ya Kibira. Pia inasemekana itakuwa on Sunday coming. Ambapo wakati huu tunasikia wataendelea kupanga na kupanga kote nchini kuhakikisha wamesarabatisha uongozi wa William Samuel Ruto. Kitu moja tunataka kujiuliza tukiwa wa Kenya. Tutaachwa wapi kwa hii mapigano ama kwa hii vita ambayo imeanza kupiganwa na Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Swali letu wa Kenya tunafaa kujiuliza, kwa maana wewe ukiwa Azimio, mimi nikiwa Kenya Kwanza, ule mwingine akiwa upande ule mwingine kwa Jakoyo. Wakati stima iko juu, tunalipishwa sote tukiwa wana Kenya. Tunalipishwa wote tukiwa UDA, Kenya Kwanza au Azimio. Lakini tunaulizana ji. Hii mazao ama hii maandamano, siheri hawa watu wakae chini bila kuhusisha wananchi wa Kenya, watafute suluhisho kuliko kutuweka ndani.